Yesu ninakupenda, kaa ndani ya moyo wangu, niishi nawe milele. Gusa maisha yangu, nibarikie, niishi nawe milele. Yesu ninakupenda, kaa ndani ya moyo wangu, niishi nawe milele. Gusa maisha yangu, nibarikie, niishi nawe milele. Karibuni katika nyumba yake Bwana, mkafunge ndoa. Karibuni katika nyumba yake Bwana, mkafunge ndoa. Kanisa hivyo tunaombea vijana wanatamani wito mtakatifu wa ndoa takatifu, waianze, watamani kuianza na wachukue hatua kuitamani kuianza katika huma baraka za Mungu. Wale wanaoishi tayari katika wito mtakatifu wawe ni kisima cha upendo, amani na furaha katika maisha yao, iwe ni chimbuko la mito mingine. Sakramenti ya ndoa wanayopata ni sakramenti ya kudumu, sio ya muda. Ndoa sio mkataba kwamba leo wanafunga ndoa kesho wanaacha. Ni ya kudumu. Kitakachowatenganisha ni kifo tu, ni kifo tu. Kifo ndio kitakachowatenganisha. Ndoa ni wito wa upendo, mpendane. Kuna aina tatu za upendo. Kuna upendo kati ya wazazi na watoto, inaitwa filia love. Upendo kati ya watoto na wazazi. Na upendo kwa sababu mtoto wangu, ni baba yangu, ni mama yangu. Lakini kuna upendo mwingine unaitwa eros, kwa kumpenda mtu tu. Baada ya dakika chache umeisha. Umeona tu shingo lako zuri na nini, umeisha. Kuna upendo unaitwa upendo wa agape. Upendo kama Yesu na kanisa lake, ambaye alijitoa mzima kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yetu, akafa kwa ajili yetu, hakujitoa nusu. Ndio upendo ambao katika sakramenti ya ndoa wanapata waudhihirishe katika maisha yao. Alfonsi, unapata upende Esther bila kujibakiza, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Esther, umpende Alfonsi kwa moyo wako wote. Yohane Paulo wa pili akizungumza juu ya sakramenti ya ndoa takatifu anasema wanandoa ni wana upendo ambao umezidi upendo mwingine wote. Ni wa mtu kujitoa kwa ajili ya mwenzake kwa maisha yake yote.
Kama umechukua kama ni glasi imejaa maji, weka maji kwenye glasi, maji yakishajaa huwezi kuongeza mengine, yanamwagika. Upendo kati ya Alfonsi na Esther umemwagika, hakuna nafasi tena. Wale vijana walikuwa wanamuona Esther kama wanaweza kuchumbia, hawapo tena, hawana nafasi tena. Wale walikuwa wanajibidiisha kwa Alfonsi kwamba wanaweza kuchumbiwa, hawana nafasi tena. Kama mtu akiamua kuchanja damu ya Esther, hapo chanja mwili wa Esther, akatoka damu, yule baba akaenda kutoa ile damu ya Esther, angeona majina Alfonsi. Lakini kama umechanja mwili wa Alfonsi kwa tiba ile damu yake, ungeona damu imeandikwa Esther. Tuwashangilie leo, wamefikia kilele cha upendo wao. Esther alikuwa hivi, tutafunga ndoa na huyu Alfonsi kweli huyu? Hao wanadanganya. Alfonsi alisema hivi, tutafunga na huyu kweli, huyu Esther kweli? Hao wanadanganya. Lakini leo wamefikia kilele chao cha upendo. Halipo, anasema chakula kwenye wote pote pale. Hata maji alikuwa anampelekea, sema huna mikono kumpeleka maji. Viatu alikuwa anapiga brush, lakini siku hizi hapigi brush tena. Heshima, nidhamu, upendo kwa mume umepungua, divai imepungua. Siache kumsikiza Yesu. Namsikiza Yesu katika sala, mtamsikiza Yesu katika neno la Mungu, mtamsikiza Yesu katika sakramenti zake, mtamsikiza Yesu katika wachungaji, mapadre, mtamsikiza Yesu kupitia hao walio karibu yenu au mashahidi wenu wa ndoa. Mtamsikiza Yesu katika watakatifu. Mufanye ndoa yenu iwe nyumba ya sala. Tena Paulo akiwaandikia Waefeso amewapatia kanuni ya maisha. Kanuni ya maisha ilisema mwanzo kwamba ndoa sakramenti ndoa takatifu ni ya kudumu, sio ya muda, sio mkataba wa siku moja mbili. Mtaishije? Yeye amesema ninyi wake watiini waume zenu. Esther, mtii mume wako. Ninyi waume wapendeni wake zenu. Mpende mke wako Esther. Kuna jamii moja ya samaki wanaita Kabale. Ile jamii ya samaki wanaishangaa, lakini baba ana ndevu, mama ana ndevu, na watoto wana ndevu, na wajukuu wana ndevu. Sio familia mnaanza leo. Familia mnaanza leo, baba achukue nafasi yake, mama achukue nafasi yake, na watoto mtakaje walio na Mwenyezi Mungu wachukue nafasi yao, lakini kila mmoja atende kwa upendo. Alfonsi mjao wa malaika, wala Esther haolewi leo na malaika. Mtafanyaje tena? Muwe tayari kusameheana. Muwe tayari kusameheana. Alfonsi siku moja mwambie mke wako nisamehe. Esther siku moja mwambie mume wangu nisamehe. Kwa msamaha ni dalili ya kuanza upya. Kikundi kimoja cha wanafokolale, mkuu wa fokolale aliwaambia kila siku uwe tabasamu. Kila siku uwe tabasamu. Wanaikundi ule waliuliza, inawezekana tutabasamu kila siku? Hatuwezi kukosana?
aliwaambia hivi, kila siku unapoamka muone mwenzako ni mpya. Alfonsi, Esther aendelee kuwa mpya kila siku ya maisha yako. Esther, Alfonsi awe mpya kila siku ya maisha yako. Na hivi tukiweza kufanya kila siku mwenzako awe mpya, tutaishi katika upendo, tutaishi katika amani, na hivi ndoa yenu itakuwa ndoa ya heri na baraka katika maisha yetu. Je, muko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Ndiyo. Je, muko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mliokwisha pokea mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndiyo. Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Wanashikana kwa mara ya kwanza. Alfonso, unampokea Esther au mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndiyo. Esther, unampokea Alfonso au mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndiyo. Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Tuwashangilie. Haya, nabariki pete. Bwana azibariki pete hizi takazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina. Amina. Sasa muangaliane kwa mara ya pili. Wanabalishana pete. Pete ya bwana iende kwa bibi, ya bibi iende kwa bwana. Bwana harusi ataanza kumvisha pete bibi harusi. Ndio cha pete kishike hapo. Takuwa kurudia maneno haya. Sema, mwenzangu pokea pete hii. Mwenzangu pokea pete hii. Iwe ishara ya mapendo yangu. Iwe ishara ya mapendo kwako. Na uaminifu wangu kwako. Na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba. Na la Mwana. Na la Mwana. Na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Sasa ni zamu wa bibi harusi kumvisha bwana harusi pete. Ndio cha pete cha bwana harusi kishikwe. Tarudia maneno haya. Mwenzangu pokea pete hii. Mwenzangu pokea pete hii. Iwe ishara ya mapendo yangu. Iwe ishara ya mapendo yangu. Na uaminifu wangu kwako. Na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba. Na la Mwana. Na la Mwana. Na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Ndio. Kuwa mama ni kazi. Ukiitwa mkaa fulani yataka moyo, na kuitwa baba je, ni kazi sio kazi? Ni kazi. Alfonsi, umeambiwa Esther ni msaidizi, sio kichwa. Usi unakaa tu, nina mke atafanya nitakula. Heshima ya mwanaume ni kazi. Kuna kazi ni mvivu, hakuna mwanamke wa kukuheshimu. Kwa hiyo fanya kazi, tunza familia yako na Esther atakuheshimu. Esther, utapata marafiki wengi na hivyo umefunga ndoa. Unakubali kuishi na huyo tu, kalikwenda kalirudi. Waambie nimefunga ndoa, waonyeshe na pete. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu Baba wa milele awahifadhi katika umoja na mapendo kati yenu, kusudi amani ya Kristo ikae nanyi na idumu daima katika nyumba yenu. Mpate baraka ya watoto, faraja ya marafiki na amani ya kweli na wote. Muwe mashahidi wa mapendo ya Mungu ulimwenguni, kusudi wenye huzuni na wahitaji wafaidi ukarimu wenu, na hatimaye kwa moyo wa shukurani wapokee katika makao ya milele mbinguni. Nanyi nyote mlio hapa awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, awashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Mama subiri. Yesu, ninakupenda ndani ya moyo wangu, ishi nawe
maisha yangu unibariki.